Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Ustadh Shafi Online TV. Leo tena tupo na mwalimu wetu ama shekhe wetu Sheikh Shafi katika mwendelezo wa vipindi ambavyo kwamba vinapatikana katika chaneli hii. Tunakuomba wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe basi uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ambayo itakufanya uwe wa kwanza kupata matukio yanayopatikana katika channel hii. Lakini vile vile tunakuomba uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Lakini la tatu, tunakuomba uwe unatusapoti kwa maana kuwezesha vipindi hivi ama harakati hizi za dawa zinatopatikana kwa njia ya online, ama pia vile vile safari zinazopatikana ama zinazofanywa na shekhe kwa upande wa vijijini kufikisha dawa sehemu zinazohitajika. Lakini utawezaje kufikisha mchango wako au support yako? Ni kwa namba ambazo zinapatikana au zinapita hapo chini. Hizo namba unaweza kufanya mawasiliano na kuweza kupata mchango wako, aidha pesa taslim ama vifaa ambavyo vitawezesha kufanya dawa hizi, aidha usafiri, gari ama vyombo kama hivi, kamera, speaker, laptop za kuweza kuediti mazingira haya, ili wewe uwe wa kwanza kupata mrejesho wa taarifa hizi. Leo namtaka shekhe ama kumuomba, kuna masala ya aina tatu tofauti tunayahitaji yeye kwa namna yake aweze kutuletea ufafanuzi na kuwatoa watu kwenye wasiwasi mkubwa. Sheikh Shafi, kwanza karibu sana katika mada yetu hii ya leo ambayo ipo na sehemu kuu tatu ambazo zitakuwa tofauti. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka niliwasilishe kwako shekhe, leo hii kumeingia na mkanganyiko mkubwa ambao jamii ya watu fulani inawaaminisha watu wengine kuwa Uislamu ni dini ambayo inapiga vita ama inawapiga vita watu wasiokuwa Waislamu ama dini nyingine zisizokuwa Uislamu. Uislamu watu wanaaminisha watu kwamba ndiyo dini ambayo inapiga vita watu wasiokuwa Waislamu ama inapiga vita dini nyingine zisizokuwa za Kiislamu. Hili limekaaje Sheikh Shafi, ili tuondoe huu mtazamo ambao kwamba hivi sasa upo katika jamii na inaaminishwa hivyo? Karibu Sheikh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao bado hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, kwanza nishukuru kwa kuja hili swali ambalo linaonekana linawapa shida watu wengi sana. Ndio desturi shesaidi ya watu wanahisi Uislamu ni dini ya kupigana tu. Ni Uislamu dini ambayo imeambiwa watu wauwe, wafanyeje. Watu wanadhania kwamba Uislamu ndio dini namna hiyo. Lakini shesaidi nikwambie kwamba Uislamu ndio dini yenye utaratibu mzuri kabisa. Na Uislamu ndio dini ambayo imetengeneza utaratibu uliokuwa bora. Na Uislamu hauamrishi kupigana isipokuwa kwa sababu. Yaani ukiona Uislamu kumetaja sehemu ya vita, basi kuna sababu ya kupigana vita. Kama hakuna sababu, Uislamu hauruhusu kupigana vita. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Mungu anasema hakuna kulazimishana katika nini? Katika dini. Na ndio maana katika Qur'ani Mungu anamwambia mtume wakumbushe, lasta alayhi musaytir, wewe huwatezi nguvu wala kupigana nao. Wewe kazi yako kusema tu 1 2 3. Lakini ukiona shesaidi Uislamu mpaka unaamrisha kupigana, basi kuna kitu kimetokea kikubwa sana. Na Uislamu haupigani, sharti uonewe. So mtu aje tu kupigana. Ndio maana tunasema hawa watu ambao wanajinasibisha na dini ya Uislamu, alafu mtu anavaa mabomu anakwenda katika nyumba ya mtu anajilipua, au anakamata watoto wadogo anaua, anakamata wanawake anaua, anakwenda mahala akikuta kundi la watu anajilipua pale katikati, amekunda kundi la Wakristo anakwenda anawaua. Huo sio Uislamu.
Kwa sababu Sheikh Said, si tunafanya dawa hii na lengo la kuletwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Muhammad kaletwa kuwalingania watu wawapeleke katika dini ya Mungu. Yaani kazi ya mtume katumwa kuwalingania watu ili awalete katika dini ya Mungu. Sasa yule anahitaji kulinganiwa, wewe unamuua. Ni haki sasa hivi? Sasa kuna kazi gani ya kulingania? Kwa maana tunahitaji watu alafu sasa ifike hatua tuwapoteze wale watu. Sio kweli. Kwa hiyo huyu ambaye hataki Uislamu, sisi Uislamu Sheikh Said unatupa maneno mazuri. Fungua Qur'ani, soma sura ya 9 aya ya 6. Tupate kidogo kuelewa sura ya 9 aya ya 6. Sura ya 9 aya ya 6. Kuna watu wanauzungumzia Uislamu hawaujui utamu wa Uislamu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Simama. Umesikia hiyo aya inasema? Ikiwa atakuja mmoja katika washirikina sio Muislamu akakuomba, Sheikh Said, nilinde mimi, nataka nisikie maneno ya Mwenyezi Mungu, nilinde. Endelea. Basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema tufanyeje? Mlinde. Asifanye nini maana? Wala usimdhuru, usimdhuru, asipigwe, asinyanyaswe, ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Kisha akitoyakubali usimlazimishe. Kisha akitoyakubali usimlazimishe, wala manake kwa Kiswahili kwa maana akiyapinga usifanyaje? Usimlazimishe. Umeona Qur'ani? Ndio. Ndio. Usifanyaje? Usimlazimishe. Asitoyakubali usimlazimishe, wala usimdhuru. Kumdhuru manake nini? Kwa maana sasa kumuua ama kumpiga, kwa sababu eti hataki tu maneno ya nani? Ya Mungu. Yaani hapo kuna jibu zuri sana sasa hivi ambalo linajibu watu wote wanaodhani kwamba mtu akikataa Qur'ani anatakiwa afanyeje? Auawe. Sasa au wale watu wanaodhani kwamba mtu kakataa Qur'ani kauawa. Mungu anatoa jawabu kwamba akiwa ameyakataa hayo maneno usifanyeje? Usimlazimishe. Kwanza ndio la iqra bidin. Tusilazimishane katika nini? Hadi tabayyana rushdu min al-ghayy. Kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo huyu sasa asilazimishwe. Mungu anasema sio kumlazimisha wala usifanyeje? Wala usimdhuru. Usimpige, usimdhuru, maana yake usimpige, usimpatie matatizo, usimuue. Na sio kumpiga tu, hata kumnyang'anya zile mali zake. Hata kumnyang'anya zile mali zake. Yani dhara la aina yoyote atakiwi kufanyaje? Kufanyiwa lolote ile asifanye. Yani huo ndio uadilifu wa Uislamu, ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu, ndio uadilifu wa Qur'ani. Sisi kazi yetu kulingania, lasta alaihim, hatukuzidi nguvu, hatukupigi. Wewe si tunakutaka uje kwenye Uislamu, ndio lengo la sisi kuletwa katika dunia. Kwa nini? Soma, maliza hiyo kuna aya tuisome. Anasema bali mfikishe mahala pake pa amani. Mfikishe mahala pake pa amani. Maana yake ni yani umfikishe sehemu salama. Yani na uhakikishe kwa maana usalama wake yeye uko kwako. Uko kwako. Sio kwamba unamchukua tena unampeleka kwa vijana sofa. Mpaka nyumbani kwake. Umefika bwana, nimefika, basi ingia ndani. Mungu anamaliza kwa sababu gani? Kama hataki kufuata Uislamu, yani mfanyie hivyo kama hataki kufuata Uislamu. Kwa hiyo kumbe mtu akiwa hataki kufuata Uislamu hatakiwi kufanya nini? Kulazimishwa wala kumdhuru. Bali tumfanyeje? Umpeleke sempake pa amani. Pa amani nyumbani kwake, aingie ndani. Kwa nini Mungu anasema maneno hayo? Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua kitu. Hapa kuna kitu nakipata. Kwamba Mungu sasa hivi anausemea Uislamu haujui. Kweli. Kwa sababu hii aya ilipoishia kuna kitu sasa hata mimi mwenyewe sasa kinafunguka katika akili yangu. Hataki kukua katika Uislamu. Hatakiwi kulazimishwa huyo mtu, hatakiwi kudhuriwa, hatakiwi kupeleka sehemu yake ya amani. Kwa maana huyu sasa kwa kuwa hajui ya Mungu, si ndio?
kule kumjali kwako utamfanya pia azinduke kwamba kwa nini Kwa nini aliyakuwa yeye alikuwa anahisi kwamba hapa nitauliwa, lakini wewe unamkirimu tu, unamkirimu vizuri. Ndio Uislamu. Sawa sawa. Yaani sisi wanatupa tu jina baya. Lakini ukiusoma Uislamu wetu ila wao wanatupa sisi majina mabaya. Yaani unajua ukitaka kumuua mtu ampe jina baya. Ni bwakoko hilo. Ndio. Sasa watu wanaupa Uislamu majina mabaya uonekane mbaya. Mara Uislamu unaua watu. Hakuna. Mungu hakuna haya katika Qur'an sema tuue watu. Mungu anataka tulinganiane na wewe Mkristo usiyekuwa Muislamu, tukulinde tena tukupeleke mahala pako pa amani, uishi vizuri kabisa kwa kuwa wewe bado hujui kitu na sisi tunakuhitaji wewe. Ndio kazi ya mtume aliyoletwa. Mtume akuletwa kazi yake, Sheikh Said utaki Uislamu, akuletwa kwa kazi hiyo asingepata watu. Sawa sawa. Ameletwa kwa kazi ya kulingania watu ili watu wamjue nani? Mwenye soma 3:110. Sura 3 aya tunapakwa sana matope, lakini watuulize sisi wenye Uislamu wetu tutawapa majawabu mazuri kabisa bila shaka. 3:110 Qur'an. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tuna majawabu mazuri kwa sababu sisi ndo dini yetu, Ndio. 3:110 inasema nyinyi ndio umma bora kuliko umma zote. Kuntum khaira umma. Mtume Mungu anatuambia sisi ummati Muhammad ndio umma bora kuliko umma zote. Ubora wetu unakujaje? Endelea. Zilizodhihirishwa watu ulimwenguni. Ndio. Mnaamrisha yaliyo mema nafaje na mnakataza yaliyo maovu. Unajifunza nini? Sasa inakuwaje kama sisi tayari tushaambiwa tunaamrisha mema na kukataza maovu? Iwe sisi ndio wa kwanza kufanya maovu. Unasema vibaya Uislamu. Yaani watu wanaupaka matope lakini hawajui Uislamu ulivyo na hawajui. Kabisa. Sasa hivi ukiona Uislamu unapigana mahala hapo Uislamu unadhulumiwa. Umeelewa? Uislamu hauchokozi ugomvi. Uislamu una defense au unajibu mashambulizi. Ndio Uislamu ulivyo. Kila leo sasa hivi Uislamu hauchokozi ugomvi. Uislamu unajibu mashambulizi. Ila Uislamu sio ubwege kwamba wewe unipige tu nikuangalie. Ila kukuchokoza wewe Uislamu hautaki. Ila ukinichokoza nitakurudishia. Kwa maana Uislamu hautaki mtu kuwa mnyonge. Uislamu hautaki kuwa mtu mnyonge. Wewe unanionea tu bwana. Upiganie haki yako. Nipiganie kwa sababu mimi mnyonge ndio nionea. Ila hautaki kuonea. Umeelewa? Soma 22:39. 39 Qur'an. Sawa sawa. Isome, kuna kitu utajifunza kizuri na wasikilizaji watajifunza vizuri kabisa. 22:39 kitabu cha Qur'an. 22:39 Qur'an inasema ndio wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Ruhusa imefanyaje? Imetoka wanaruhusiwa au wameruhusiwa. Tafsiri inasema wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Tafsiri yake kwa hiyo utakiwa kupigana au kumpiga mtu mpaka wewe upigwe. Unasemaje Uislamu? Sawa sawa. Unasemaje? Kuna kitu unajifunza? Hakika. Hakika kabisa. Ni kweli kabisa na napata kitu. Na sio mimi tu, hata kwa niaba ya wasikilizaji pia wanapata kitu. Uadilifu wa Uislamu. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Uislamu unakuruhusu wewe kupigana ikiwa utafanya nini? Utapigwa. Endelea kidogo. Kwa sababu wamedhulumiwa. Kwa sababu ya nini? Wamedhulumiwa. Na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia. Hapa sasa ni kweli tunapata funzo kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukusaidia wewe ili hali unawaonea wenzio, unawadhulumu wenzio, unawadhuru wenzio ndio atakusaidia. Ni kweli kabisa kwamba wewe ulipigwa, sasa unaruhusiwa kumpiga. Na kwa sababu wamedhulumiwa na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia. Kwa hiyo kumbe Uislamu ili upigane, upigwe na ufanye kwanza na udhulumiwe.
Kweli. Lakini Uislamu hauruhusu kwenda kuanza mapambano. Kwa aya hiyo Mungu anasema wamedhulumiwa. Endelea bado Said kidogo. Ya chini yake. Ya chini yake. Ambaye wametolewa majumbani. Aha. Mjini mwao pasipo haki, kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu unajifunza nini? Ambao wametolewa majumbani mjini pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Yaani kwa maana mimi nikisema Mungu wa kweli Allah upigwa. Kuna mtu anakuambia usiseme nitakuua mimi. Uislamu unaruhusu kupigana. Bwana, kwa sababu unamtangaza Mungu wako, bwana mimi tunapigana, wewe na wewe ukubali tu. Na wewe Uislamu hivyo hauna, na wewe ufanye nini? Ndio unapigana. Sawa. Yaani Uislamu kupigana kwake sharti ufanye nini? Upigwe na uonewe, udhulumiwe, ukatazwe kutangaza dini yako, ukatazwe kumwabudu Mungu wako. Sheria inakutaka kwenye Uislamu kufanyaje? Kupigana. Sijui umeelewa? Ndio. Sasa ili lisiwape shida sana. Hebu tusoma kitabu cha Hesabu 31:3. Ili naweza kusema hivi bwana, hata kwenye vitabu vilivyopita Said haya tunayapata sana. Ndio. Tena tunayapata vizuri katika kitabu cha Hesabu ukishatoka Mwanzo. Sawa, hilo ni agano. Ndio. Sawa, agano la kale ile. Hesabu ngapi? 31:3. Hesabu 31:3 inasema. Ndio. Basi Musa akanena. Maana huyo Musa kwenye Bible akafanyaje? Basi Musa akanena na watu na kuambia wavikeni silaha watu. Hapo sema Biblia inasema Musa anawaambia wavikeni silaha watu. Wafanyaje watu? Wavikeni silaha. Wakeni silaha. Washike vizuri kabisa zile silaha. Endelea. Na watu wenyewe sasa ni miongoni mwenu nyinyi wana wa Israeli. Waende vitani. Waende wapi sasa? Vitani. Musa anaruhusiwa naye aende wapi? Vitani. Sasa unanipata vizuri? Endelea. Tunarudia kwa niaba ya wasikilizaji. Musa anasema basi Musa akanena na watu na kuambia wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani. Ndio. Ili waende kupigana na Midiani. Ndio. Wapate kumlipiza kisasi Bwana juu ya Midiani. Endelea. Katika kila kabila mtatoa watu 1000. Inatosha kwa kusema. Unajifunza nini? Kwa maana Musa anavyowaambia hawa kuwataka waende vitani, lakini sio kupigana tu, ila kwa lengo la kulipiza kisasi, kumlipiza kisasi Bwana. Sasa nini maana kulipiza kisasi? Kwa maana wewe sasa ndio umetendewa ubaya. Unaenda kulipiza kisasi kwa maana hujakubali unyonge. Ndio kwenye Qur'ani. Ndio kwenye Qur'ani. Anahum dhulimu. Sasa ndio unaelewa. Nakuelewa kabisa. Yaani nataka unielewe vizuri kabisa. Maana nikisema mimi nimeelewa, itakufanya wewe kuruhusu uendelee, kwa kuwa wale pia wanaotazama na kutusikiliza wameelewa. Wasipoelewa inabidi sasa washushe comment. Turudie kipindi kitu lazima. Umeelewa? Mimi nimekuelewa. Qur'ani kule inasema udhina lilladhina yuqataluna fi sabilillahi bi annahum dhulimu. Wameruhusiwa kupigana vita kwa kuwa wamepigwa na wamedhulumiwa. Hawa wanatakiwa kule kupigwa kwao kule wanaruhusiwa sasa wapigane zama za Mtume Muhammad. Zama za Musa naye katika 31:3 Hesabu anaonekana Musa anawaambia watu wavikeni silaha, ndugu zenu nyinyi wavikeni silaha wakapigane na Midian ili kumlipizia kisasi Bwana Mungu. Kulipiza kisasi manake jambo hilo ulifanywa wewe na wewe unatakiwa ufanyeje? Ulipize. Kwa Muhammad ukipigwa na wewe ndio unafanyaje? Unaruhusiwa kupigana. Manake unalipiza kisasi. Soma hiyo 19. 19. Hiyo Hesabu. Sawa. Hesabu 19 inasema tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu. Rudia tena. Tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu. Wanakwenda kupigana vita katika nchi yenu. Endelea. Kupigana na adui awaoneaye ninyi. Unajifunza nini? Huyu adui tu si adui ila aliwaonea ninyi.
Kule kwenye Qur'ani. Kwanza upigwe, alafu ndio upigane. Dini hairuhusu kuanzisha mashambulizi. Hairuhusu kuvamia. Dini ya Uislamu ina defense. Sasa. Au Said unielewi? Nimekuelewa. Sasa wanaweza pia mtu akaja na hoja kwamba vipi wale tunawaona kama ulivyosema mwanzo Sheikh umewasilisha wanajivika mabomu, wanaenda utakuta wanawaonea watoto, wanawaua ama wanalipua muda mwingine hata kwenye mahoteli na wanajinasibisha kwamba wao ni Waislamu hali ya kuwa wanasema zile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uislamu hauwataki wao wafanye vile hata kama itakuwa wao Waislamu. Sasa wa watu sasa wanataka kuelewa haya mambo. Kuna nyuma ya pazia kuna jambo zito sana watu wasioelewa. Kisha sasa nilipatwa na matatizo ya kukamatwa Msumbiji, nakumbuka ile historia. Na nikakaa pale Mtwara siku 28 pale mahabusu. Lakini wakati nipo mule ndani unaona kabisa hawa vijana kuna watu wanashikiwa akili kabisa za kwenda kupigana. Ukikana mtoto unamuuliza umekamatwa kwa sababu gani? Japo hasemi ukweli, lakini kwa sababu wewe una maarifa makubwa, unamwona huyu akili zake zimemtuma, kajazwa vitu vya kipumbavu vya kijinga kwamba yeye anakwenda kupigania imani. Hata alhamdu haijui. Lakini kajazwa. Vile alivyojazwa kwa sababu na upeo wake mdogo, kumbe anakwenda kutumika watu nyuma wanapata maslahi yao kupitia yeye hajui na sio dini. Lakini yeye anajua kwamba anaenda kufanya nini? Dini haijui dini maslahi. Unabaki unawaelekeza dini haipo hivyo. Ndio maana sisi tunatoka sasa tunaenda kuwalingania watu wawe Waislamu. Nyinyi mnapokwenda kupigana huko mnaupaka matope Uislamu hauruhusu vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaambie Waislamu hakuna dini ya staili hiyo ya kwenda kuvaa mabomu, kwenda kupigana, kwenda kuua watu. Tena Sheikh Said Uislamu bwana, hauadilifu sana. Sheikh Said Uislamu mnapotaka kupigana, sawa? Mnapotaka kupigana kisheria za dini ya Uislamu, mnatakiwa mtoke nyinyi watu mnaopigana mwende majangwani. Unaelewa? Ndio. Jangwani hakuna chochote. Msipiganie ndani ya miji. Kwa utamu wa Uislamu twende tukapigane jangwani. Bali na mji. Unaona vile vita vya huku Diba. Bali na makazi ya watu. Na kule mnapokwenda kupigana, asiuawe mzee, asiuawe mwanamke, asiuawe mtoto mdogo, wala msiharibu maeneo yale kwa kupata majanga. Unaona sasa? Kweli. Uislamu unajali sana taratibu. Hata kwenye vita unajali utaratibu. Asiyekuwemo asiwewe. Asiyehusika asiwewe. Sio leo sasa hivi. Ndio Uislamu ulivyo. Sawa. Unaelewa? Ndio Uislamu ulivyo. Sasa leo akifika mtu anaupaka matope Uislamu kwamba Waislamu wanapigana, Uislamu haupigani bila sababu. Ndio Mungu anavyotuambia katika Qur'ani na katika Biblia. Kwa nini? Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndio yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahimu na Musa. Uislamu hauchokoze, unachokozwa. Ukichokozwa Uislamu unatakiwa ukajibu mashambulizi kwa sababu umeuchokoza Uislamu, umepigana Uislamu. Lakini sisi wa Kristo sio maadui zetu. Soma 582 Qur'ani. Nisha sasa nataka uwe hivi vitu uwe unavijua sana, madini yawe yanatoka mashaallah ili kuielimisha. Na mimi huenda nikaa ni miongoni mwa wanafunzi wako wa mwanzo ambaye nakuelewa sana kuliko mtu mwingine. 582 Qur'ani. 582 Qur'ani inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi ndio kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasio na kitabu. Tafsiri wewe sasa. Kwa namna nilivyoelewa. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine wa Waislamu ni Mayahudi, wale washirikina na mushirikina. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina,
wasiokuwa na kitabu. Ndio. Niendelee. Endelea. Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Manake nini? Kwa faida yote. Utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu ni mshirikina wale Mayahudi. Hawa ndio maadui zetu wanasema. Ndio. Lakini utakuta walio karibu zaidi na urafiki kwa Waislamu wale wanaosema sisi Ni Wakristo. Kwa hiyo sisi Wakristo ni nani? Marafiki zetu. Sawa. Wala sio maadui. Sawa sawa. Ibada sasa hivi. Ndio. Sio Maadui zetu. Sawa sawa. Ndio maana tunapanga nyumba moja. Tunashirikiana katika hiki. Kweli. Isipokuwa tunalinganiana. Mimi nakuona wewe umepotea bwana, njoo huku tuwe pamoja. Ndio. Sawa? Njoo huku tuwe pamoja. Sio kwa kumlazimisha. Kwa maandiko, bwana hivi andiko linasema hivi, kwa mujibu huu mimi nahisi huko wewe umepotea, sipo sehemu sana. Na tusiwatukanie msoma Anaami aya ya 108 kama sijakosea. Anaami aya ya 108 kama nitakuwa sija kichwa changu hakijaingiwa na mambo mengi. Kuna jambo kidogo nataka tujifunze. Anaami sura ya 8 sio? Anaami Yanga. Anaami sura ya 6 aya 108 inasema wala msiwatukane wale ambao wanawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Mbona maneno sisi hatutakiwi kuwatukana. Ndio. Endelea. Wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri zao bila kujua. Mwelewa Mungu anaposema. Wakristo sio wanamwabudu Mungu wao wenyewe, wanaosema wana Mungu wao wa ibada. Ndio. Tusiwatukane wale Mungu wao, tusiwatukane. Kwa sababu ukiwatukana Wakristo utasababisha wao waje kumtukana Mungu wa kweli. Si watajibu nini? Mashambulizi. Ndio. Kwa maana wao watakuwa na jazba sasa. Na jazba sasa. Hekima tupu Qur'ani inafundisha. Sasa. Sio leo sasa hivi. Kwa maana hii sasa inakueleza hata namna ya uendeaji wa kumlingania huyo. Hata namna ya kumlingania. Sawa sawa. Simtukane. Simtukane. Kwamba huko sipo hivi hivi. Kwa sababu utalazimisha yeye aje kumtukana Mungu wetu. Sawa. Wakati Mungu wake sio wa kweli. Wewe ukimtukana yule utalazimisha aje kutukana na sisi atamtukana Mungu wetu. Sawa. Na ndio maana kulingania kuna shida sana. Kulingania unatakiwa kulinganie 16125. Msikilize Mungu katika sura An-Nahl aya 125, sura ya 16 Mungu anatufundisha ili mada hii tuifunge, ndani watu watakuwa wamejifunza kitu. Sawa. Sura 16 aya 125 inasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mauidha mema. Endelea. Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Endelea. Sio kwa kuwatukana wao. Ndio. Au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka. Unaweza kufafanua? Naweza kwa sababu hii aya ipo wazi. Jaribu. Waite watu katika njia ya Mola wako. Kwa maana sasa uwaite vizuri, lakini uwaite kwa namna gani? Kwa hikma. Kwa maana utulivu na busara itumike. Na mauidha mema, yani sasa waeleze maelezo yaliokuwa mazuri, sio kupanic wala kuwarushia maneno ya sofa. Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kuwatukana. Unakatazwa hivyo. Kufanyaje? Kuwatukana wao au kutukana dini yao, kwa maana sasa kuwatolea maneno yasiyofaa, matusi kwamba dini yenu hivi. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Mungu sasa ndio anasema kama utatumia njia ya matusi, njia ya kulazimishana, njia ambayo sio ya hikma, huwezi kumvuta mtu kwa maana kuingia sasa katika imani yako, ama kwa maana kuingia katika Uislamu.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka. Bwana Qur'an ilivyo. Kwa maana sisi katika vipindi vyetu cha Saikira tunauliza tunatukana sisi. Hapana. Sababu ya Qur'an. Kwa hiyo mtu akipiga vita Uislamu, Uislamu naye unaruhusu kumpiga vita. Ndio. Hiyo yeye ana vita vyake vina madhara. Ila mtu kama hakupigeni vita, Uislamu hauruhusu kumpiga vita. Malizia tufunge na 68 Qur'ani. Sasa nikisoma hivi unaona kama huyu mtu wa namna gani? Japokuwa shekhe, mimi nimepitia zile primary, secondary, lakini wewe ni mwalimu wangu tena wa kwanza kabisa ambaye napata elimu na chakula cha imani. 68 Qur'an. 68 Qur'an. 68 Qur'an. Ndio. 68 Qur'an inasema, ndio, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia ihsani na uadilifu wale ambao hawakupigana nanyi kwa ajili ya dini. Hatukatazi. Kwa maana Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwafanyie ihsani, tuwafanyie wema, kwa sababu hawa hawatupigi vita katika dini. Ndio. Na kule kupigana ni mtu ambaye atakupigeni vita katika ndio atakiwi pia kufanywa huo wema. Huyo sasa tunatakiwa kupambane naye. Lakini endelea tu, lakini kama hapigi vita, endelea. Wala hawakukufukuzeni katika nchi zenu. Unaona? Hawa tunakaa nao vizuri kabisa. Tunaishi nao vizuri kabisa. Sawa. Kwa maana sasa sisi hatui sasa wale wakimbizi waliotoka katika makazi yao. Endelea. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao uadilifu. Unaona, Mungu anatuhimiza uadilifu katika watu wasiotupiga vita. Ndio. Endelea haya chini. Mwenyezi Mungu anakukatazeni. Mungu anatukataza Na wale ambao wanapigana nanyi katika dini. Unaona, kuna mtu anakuja anatupiga vita tu, anatupiga vita tu, endelea. Na kukufukuzeni katika nchi zenu. Au anatufukuza, Na wanasaidia katika kufukuzwa kwenu. Na wanasaidia sisi Waislamu kupigwa vita, Anakukatazeni kuwafanya marafiki. Au sasa ndo tusiwafanye kuwa marafiki. Sasa unajifunza ili wewe uwe rafiki yetu. Hutakiwi kutupiga vita. Ila ukitupiga vita, Mungu anasema tusikufanye kuwa nini? Rafiki. Sawa. Na atakayemfanya sasa kuwa rafiki Mungu anamaliza. Na wawafanyao marafiki basi hao ndio madhalimu. Basi. Unamfanyaje mtu rafiki anayekuua? Unamfanyaje mtu rafiki anakupiga vita katika dini yako, anakunyanyasa, anakufukuzeni? Unamfanyaje rafiki? Sasa hapa ndo kama kwa mfano sasa tunasema kwa mujibu wa maelezo haya wale ambao wapo katika sisi lakini wanaenda kule kwa kuwajaza wale sumu, kuwalisha maneno mabaya watupige sisi, wale sisi ndo madhalimu ambao wao sasa wanafanya wale ni marafiki. Wale ndo wanafanya marafiki kutupiga sisi. Sawa. Endelea. Ndio. Lakini tumalizie kwa andiko moja la Biblia 14:26 Luka. Ndio. Tusikie maneno ya Bwana Yesu aliyokuwa anazungumza. Kitabu cha Luka ni kitabu cha Agano. Ndio, Agano Jipya hilo. Luka 14:26, sikiliza maneno ya Yesu anayoyasema. Luka 14:26 inasema, kama mtu akija kwangu, Yesu anasema ikiwa mtu anakuja kwangu, naye hamchukii baba yake, na mama yake, na mke wake, na wanawe, na ndugu zake waume, na wake, naam, hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana yake kwa mujibu wa aya hii, Yesu anamkataa kabisa, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndio mwanafunzi wa Yesu, mchukie baba yako, mama yako, ndugu zako,
mke wako mpaka nao nafsi yako. mpaka nafsi yako. Ndugu zangu wa Yesu. Lakini maneno hayo yana falsafa kubwa sana. Ndio. Si kwa maana ya kuchukia. Yaani Yesu awe anapendeza zaidi kuliko hao. Ndio kule mtume aliposema, sawa? Ndio. Muumini wa kweli mimi napendeza zaidi kuliko mali zake. Si mtume alisema hiyo? Yesu alisema hiyo. Umenipata? Ndio, nimepata vizuri. Kuhusu kupigana, kama mtu kakupiga kwa upanga, hebu soma 13:10 Ufunuo tumalize tufunge. Sawa sawa. Ufunuo 13:10 nadhani. Hii agano jipya. Sawa sawa. Kitabu cha mwisho kabisa. Sawa sawa. 13:10 nasema Ufunuo. Mtu akichukua mateka, atachukuliwa mateka. Naye achukuliwe nini? Mateka. Endelea. Mtu akiua kwa upanga, atauawa kwa upanga. Naye atauawa kwa upanga. Ndio. Ndio. Ukija kwenye Uislamu ukiwaua na wewe unatakiwa kufanya nini? Ukipiga mtu naye upigwe. Ndio kule sisi hatupigani mpaka ufanye utupige. Sisi sio wachokozi, ila tukubali kuonewa. Ndio Uislamu ulivyo uadilifu. Ndio. Una lolote bwana au umeelewa? Nimeelewa vizuri kabisa, na sasa tunapata kwamba mafundisho kwamba kuna watu ndani katika sisi wanaenda kuwajaza chuki watu ili watupige sisi, na sisi sasa Uislamu unatutaka tuone sasa wale sio marafiki zetu, ni madhalimu kwetu. Yaani rafiki ambaye anakupiga vita, Qur'ani imekataza kufanya rafiki. Kwa sababu ukishafanya rafiki utampa siri zako na ndio vizuri. Ila yule ambaye hakupigeni vita, hawa ni marafiki zetu. Yaani tumeambiwa tusiwafanye chochote, tuishi nao ila tuwalinganie. Sasa. Na kama hawataki Uislamu tumeambiwa tufanyeje? Tusiwadhuru, wala tusiwalazimishe, na tuwapeleke sehemu pao pa amani, mahala pao pa amani kabisa. Tuhakikishe usalama juu yao. Basi. Sawa. Ndio Uislamu sasa. Sawa. Watu wanaosemea hawa Uislamu. Ndio. Sisi wenye Uislamu wetu tunamchagulia kabisa. Sawa. Mimi nimekupata hapo Sheikh Shafi, na kwa mujibu wa yale ambayo nilisema leo nitawasilisha kwako ya kitofauti kwa kipengele hichi, kwa niaba ya watazamaji na wasikilizaji wanaotufuatilia, na hisi watakuwa wametoshelezeka tena kwa faida kamilifu katika masuala hili ambayo tumetoka kulizungumzia.